ni mateke. Kama Ligijii siku ya leo anapangiwa jama, ate jama ya kumtukana kila siku ni kama Kemani wa Ishongwa ako level moja na Ligijii. Mbona kubali ate vijana wa marika ya Kemani Ishongwa wakosee mzee kama huyu heshima namna hiyo? Na Kemani wa Ishongwa anatukana naibu wa rais akisimama na rais mwenyewe, na rais mwenyewe hawezi kumwambia hiyo tabia ni mbaya. Kwa hivyo unaangalia, unajua Kemani ya Ishongwa ni project ya nani? Lakini tunawaambia leo mchana, project yako haina mahali inaenda, haitazama na itazama mchana asubuhi, au namna gani? Unaona mtu hana asanti, amefika mahali ameona dalili ya mlima, anaona dawa ni kuipasua mara mbili, atakuwa na west na east. Mtakubali tuende hiyo barabara? Mtakubali tuende hiyo barabara ambaye anatuletea mgawanyiko ni adui ya mlima? Tunakubalia namna hiyo? Tunakubalia namna hiyo? Mtakubali tuende hiyo barabara? Mimi nataka kumuuliza ndugu yangu Kindiki, wewe Kindiki ni waziri wa interior, wewe saa hizi uko busy kununua ma MCA chungu mzima Kenya na mlima mzima, lakini nakuambia sunguka, mwaga pesa, hiyo pesa ni ile mmepora kwa serikali. Mumeshindwa kupeana development kwa wananchi, muna pesa ya kununua wanasiasa. Hiyo ni kumaanisha mumetoa rangi yenu, na tumewajua, na tumejua nyinyi ni kina nani. Na nataka kusema hivi siku ya leo, watu wetu, hii soko ya wakulima, mimi nimekuwa hapa nikiwa diwani, sivyo? Hii soko nilifanya kazi hapa nikiwa kijana. Sawa sawa. Miaka hiyo Sakaja hakuwa amezaliwa duniani. Hii soko kumekuwa na governor anaitwa Kidero, akaiwacha. Kumekuwa na governor anaitwa Sonko, akaiwacha. Kumekuwa na mtu alikuwa anaitwa Badi, akaiwacha. Wewe Sakaja, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nawaambia watu wetu, tusikubalie mikora kuja kupora mali yetu. Na Sakaja tunakuambia, marikiti itakaa hapa, upande juu, usuke, utaiwacha hapa hapa. Na kama Sakaja hujatoseka na kupora mali na kuuza hewa na kulipa hewa ya mawakili, kulipa hewa ya watu ya kubeba takataka, ukafikiri kwamba utatoseka na kuuza wakulima market, sahau. Tumekubaliana? Na mimi nawaambia sisi ndio wengi, hii mlango wakivuka tena tunaingia nayo, tunaingia nayo, au namna gani? Na hatutakubali kuuziwa uoga na Sakaja. Tunaelewana? Huu jamaa nakuambia, hata alete bunduki aue wale ataua, na tutawacha uhai. Tunakubaliana namna hiyo? Basi mimi nataka kusema ya mwisho, watu wetu Nairobi, tusimame kidete na tuweze kusikiria mkubwa wetu wa mlima akipigwa left right, tunamwambia kanyanga hapo hapo, na ukanyange Kitete na ukalie kiti. Na kama William Ruto hakuwa ametosheka na legadhi wakati alimpatia nafasi ya running mate, saa hii ndio amefikiria kutubadilishia katikati ya barabara, asahau hiyo barabara. Na tunamwambia mchana, kama umetoka na kura ya mlima kwa sababu umeoa bibi mpya, bijipange na bibi mpya, wachana na sisi. Na kura tunaenda, tunajua kura tunaenda. Wewe unatuambia tuwachane na siasa ya 2027, tutawachaje? Wewe koma kwanza na siasa ya 2027, tutakoma na sisi. Lakini huwezi kuturusita, na wewe bado uko kwa siasa ya 2027 na unatuambia tuwachane nayo. Kwa hivyo tunataka kumwambia mdozi ambaye ni rais wa jamhuri, wewe umetukera sana, na tumekuona mahali unatuelekeza, na unatupeleka kwa shimu kama jamii ya mlima, na hatutakataa, na hatutakataa, hatutakubali kwenda hiyo barabara.
Wewe unataka kuanda mlima, umebeba grupu ya wabunge, umewatesa kwako state house kila siku na kuwapatia mandora. Lakini ukumbuke kura siko ground, kura hasiko na hao. Sawa sawa pesangu. Nataka nimalizie hapo ili nipatie nafasi, lakini tutasimama kidete na wafanye biashara wote Nairobi. Na hatutakubali sakata na wazake kuenda hiyo barabara. Asanteni sana. Senator wa Kiambu Karungu. Hey! Marigiti ho! Marigiti tena! Marigiti tena! Marigiti tena! Alamu muda na zama anachukua hii kiwanja. Muda anachukua hii. Hajui hata hii akaunti huwa tunaenda huko tuweke soko. Sababu sisi ni raia. Your Excellency, mimi ni Karungo wa Dhangwa, seneta wa Kiambu, aliyechaguliwa na kura karibu 1700. Na watu yangu wako hapa. Na nilisikia unakuja hapa nikasema siwezi baki nyuma, ukitetea watu wa mlima, na kuja kutetea watu wa mlima, na watu wa Kiambu pia, na watu wa Nairobi. Si ndio hiyo? Na ndio mimi nawaambia, sisi vile tumeamua, sababu tumesikia vile wanaongea kuhusu hii uwanja katika Senate. Mimi ni mwenye kamati ama niko member katika kamati ya biashara, na mimi nimekuomba chairman, na niombe wale wengine kamati yako hapa, nitawaita Senate na tuite huyo Sakaja akuje atoe mpango wa hii soko, akuje akae hapo mbele ndio tumuulize maswali. Si mambo ni hayo? Sababu sisi tulikuja tukanyenyekea. Maginyatware ametuko garigo. Ate tumuni ole atoe hamwe na inywe. No wana kwa kinya ni makinya haria matireda kumuona mayao. Tuambiaje? Tuambiaje? Wakwame, sindio? Sindio? Hapo mheshimiwa amesema na imefika wakati wa kuongea. Leo tunawabeta kuerole la maudo, lakini wakati wa kuongea umefanya nini? Na nimekuwa nikifikiria, Your Excellency, nikajiuliza hii shida tuko nayo imetoka wapi. Nikaona kuna watu ambao wamezingira rais, hawakuelewa bottom up ni kufanya nini. Walienda bottom, wakaenda bottom, wakaenda bottom, wakafikia shetani, wakapanda na yeye. Sasa shetani ndio wako area, amekaribia hao, ndio unaona vita yenye iko. Sasa mimi nataka leo tubadilishe. Kwanza tukemee shetani arudi bottom. Sindio? Tukemee shetani arudi bottom. Shetani riswa. Shetani riswa. Akirudi hatusemi bottom sasa, ni ground up. Ground up. Ground up. Wale watu wa kusikiza ground. Si mambo ndio hayo? Adwa watu wakufanya nini? Unajua mimi nimetoka hapa Kiambu. Na naomba munitume kwa huyo mbunge wa Kikuyu. Naomba munitume. Munitume. Sindio? Sababu aliambia rais kwa kanisa, na akaambia rais, na sijui kama ni mimi tu ama nyinyi ni mwezidi mukiruo tiguo. Kwa kanisa akaambia rais ati yako na nyoka kwa mkono. Mulisikia hiyo? Lakini hakumwambia nyoka ni nini ama ni nani. Tumwambie nyoka ni nini? Tumwambie. Tunaambia rais, hiyo nyoka uliambiwa na ishonga utupe kwa mkono yako. Ile nyoka kubwa ni ile inahangaisha hawa watu. Hawa watu wa Nairobi, watu wa mlima Kenya na watu wa Kenya. Si ndio hiyo? Ile nyoka kubwa sana ni corruption ama pesa. Sisi tunasema kuanzia sasa tumeachana na mbwa, tunaenda kwa mwenyewe. Tumeachana na mbwa, tunaenda kwa nani? Kwa mwenyewe. Na tutazunguka mlima Kenya yote, tutaenda Western, tutaenda Nyanza, tutaenda mpaka Coast. Si mambo ni hayo? Dasho kakeabu nomo koji huo na anike mutetera. Sababu nyinyi ni watu wa nyumbani. No kwa mheshimiwa wanywa iga, no kinya tokoro era geti eno fareno ehigoro. Nyada moigira gere kuo.
na no ginya toko moroerera ate mugondoe wa reri uretwo ni wa raia kainyo mutare raia kwani ni sio raia sinyinyi ni raia sinyinyi ni raia hivyo tutafanya na mwisho sisi tunashikilia rigiji sisi tuko nyuma ya rigiji wale wako kwa rigiji nionyeshe na mkono Alafu usikia mbunge wa constituency moja akijibu rigiji. Na rigiji alipata kura 7 million wakiwa na rais. Alafu muombe watu wa Kiambu tafadhali. Wabunge kadhaa wa Kiambu walikutana mahali tuko na kura 1.2 million wakasema ati wataka kiongozi sijua ametoka county iko na 100,000 votes. Ai hesabu gani wanafanya hata wao. Ai tuko na 1.2 million tukaongozwa na mtu anaomba kura. Na sisi ndio tuanye tuko na kura. Hiyo yote tutaanza kuongea tukiambia watu wa Mount Kenya na Adam Wade atado wa Marigiti asanteni sana na Mungu awabariki. Watu wa Marigiti hamjabo? Hamjabo watu wa Marigiti hamjabo? Mmejitokeza aje? Mnakuanga wengi? Nyinyi mnakuanga wengi hivi wakati mnafanya kazi hapa? Na nyinyi wote ndio Sakaja anataka kufukuza. Sakaja anataka kufukuza nyinyi wote. Na nyinyi ndio mliamka asubuhi mkaweka yeye kwa hiyo kiti. Mkaweka ndio awashughulikie. Alafu saa hii mmekosa maana. Anaona nyinyi ni takataka. Waambie bado nguvu iko kwa mfuko yako. Nguvu ibado iko wapi? Mimi nataka niseme. Nikikuja Nairobi, hii soko niliipata hapa. Nikikuja Nairobi, hii soko niliipata hapa. Na mimi nataka niwahakikishie. Mimi nitasimama na nyinyi hapa kwa hapa, unyo kwa unyo, hatutakubali watu wafukuzwe kwa soko. Tunaelewana ama hatuelewani? Tunaelewana hatuelewani? Mimi nafurahi sana naibu wa rais. Hawa ndio hustlers wa kabisa. Hawa ndio wamama wa soko. Hawa ndio vijana wa soko. Hawa ndio hustlers wa pale chini. Wakati tulikuwa tunazunguka hii Nairobi, tuliambia hawa wakitupea kazi tutawaleta juu. Badala ya kuwaleta juu, tumewarudisha chini kuliko mahali walikuwa. Ile mashida iko na hawa watu. Siku hizi mpaka kupata chakula kukula mara tatu inakuwa ni ngumu. Alafu unasikia yule mtu ameweka hapa City Hall aagalie masilahi yao, anaanza tena kuwatuma ati nje. Ndio aibe hii kiwanja auze. Hiyo inawezekana haiwezekani? Inawezekana haiwezekani? Kwa hivyo mimi nasema tutasimama na nyinyi. Na tuwabie huyu Sakaja kutoka akalie hii kiti. Kazi gani amefanya hii Nairobi? Kazi gani amefanya hii Nairobi? Isipokuwa kuiba pesa ya wananchi, ni kitu gani ingine amefanya hii Nairobi? Kama ni barabara zimeharibika zote, kama ni soko zimeharibika zote, kama ni kuongeza license ameongeza mpaka mahali nyinyi hamwezi fikia. Nataka tumpatie notice. Tumwambie vile tuliamka mapema tukapigia yeye kura akuwe governor wa hii Nairobi, 2027 ikifika tunaamka mapema tumwambie nyumbani ni nyumbani. Haiwezekani ati kazi yetu ni kukuja kusaidia mtu akuje ajitajirishe hapa Nairobi. Akikalia hii kiti hakuwa na kitu. Saa hii ameiba. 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 Sasa vitu zote hata hapa nafikiria anataka kugrab ya jenge nyumba yake. Lakini tunamwambia haiwezekani. Nataka pia huyu governor wetu akubuke. Waitito yule alikuwa governor wa Kiambu. Moigai wa Joroge.
na naibu wa rais hapa. Walizunguka hii Nairobi wakimuombea kura. Kwa hivyo hatuombi, tunasema lazima aheshimu naibu wa rais. Kweli ama sio kweli? Kweli ama sio kweli? Hii serikali yetu ya Nairobi ya hasra hapa. Tulimwambia pea mama boga mmoja akuwe CEC. Alikataa. Pea kijana moja wa boda boda akuwe chief officer. Akakataa. Mimi nataka 2027 ikifika. Kwa sababu mimi najua mnatusikiza. Na sisi tunawasikiza. Na tutasikiza ground. Candidate akijitokelezea. Candidate akifanya nini? Akuje awambie anataka ku gavana ya Nairobi. Mtapeana ama hamtapeana? Kuna mzee mmoja mlikuwa mnafanya kazi na yeye hapa, na alikuwa anafanya kazi kwa hii soko, na huyo mimi naonanga kama yeye ni baba wangu wa kisiasa, yeah? Na ni mwenye anaelewa ile mashida ya nyinyi watu wa soko hapa. Mimi nikiangalia naona huyu mheshimiwa Bazenga akikuja awaombe kura, awaambie anahitaji kura ya governor. Tufanye nini? Na akiwasubua bado mimi niko. Akiwasubua bado mimi ni? Finally, nataka niseme. Nasikia wabunge wanaenda kukutana ati ndio waimpish naibu wa rais. Mimi nawaambia namna hii. Wakati tulikuwa tunatafuta kura, tulitafuta kama team. Hii maneno ya mbunge yako hapa kwa Karungo wa Dhangwa. Yeah? Wewe mbunge anaitwa Kimani Ishungwa. Yeye amefanya ati sasa yeye amekuwa kama mwanamke. Yeye ndiye anajua matusi yote. Yeye ndio hana heshima na kiongozi yoyote. Mimi namwambia akicheza tutaenda kuangalia kama ni mwanaume. Eh? Unajua mnaweza kuwa mkiona mtu ako na devu, ako na base, amevaa rongi, mnafikiria ni mwanaume na labda ni mwanamke. Kwa sababu hiyo matusi sijaisikia ikiwa na mwanaume. Ile matusi Kimani wa Ishongo ako nayo sijawahi iona mahali ikiendelea namna hiyo. Na nataka nitume, nataka ifike kwa rais. Mimi bwana rais nakuomba, wakati tulitafuta kura, tulienda tukapiga kura ya William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Akakuja akapatia Kimani Ishongwa kama majority leader wa bunge. Akimpea kuwa majority leader wa bunge, alimpatia akuwe leader of government business in that parliament. Lakini ile biashara Kimani anafanya ni ya kutusi naibu wa rais. Nataka mimi niulize na niulize rais. Tafadhali, huyu Kimani Ishongwa ile kazi ulimpea hafanyi hiyo, anafanya ingine. Na kwa sababu anatusi naibu wa rais ukiwa umekaa hapo, tunataka pia wewe rais utokelezee, utuambie wewe ndio umepea Kimani Ishongwa kazi ya kutusi naibu wa rais. Ama namna gani? Ama namna gani? Message yangu kwa Kidiki. Kidiki, mimi namwambia tafadhali heshimu wananchi. Na nikikuomba uwaheshimu, nasema tafadhali. Matiang'i alikuwa kwa hiyo kiti. Matiang'i alikuwa amekalia hiyo kiti yenye wewe umekalia. Matiang'i alitumiwa vile wewe unatumiwa. Saa hii Matiang'i ako nyumbani. Wewe
Professor Kidiki, tafadhali tunakuomba hii heshima dogo dogo, na hawa watu wanakutuma watakupaka mafuta mwishowe watakuangusha. Walikuwa wameshika kijana yetu anaitwa Didi Nyoro, wakamuinua juu, wakamuonyesha disrespect na naibu wa rais. Lakini wakati ikafika, wakati wamemfikisha juu, wamemwashiria ameanguka, amegongwa kichwa, karibu ipasuke. Kwa hivyo pia wewe Kidiki, jisunge na hiyo maneno, sawa sawa. Kwa hivyo mimi naibu wa rais, nitakuomba simama na hawa hustlers. Ukisimama na hawa hustlers, hawa ndio wenye inchi, na hatufai kwenda kutengeneza sheria ama kufukuza hawa mahali wanafanyia kazi, kwa sababu hawa ni wa pesa kidogo. Nairobi is one of the most populated areas. Kweli ama si kweli? Sisi kama kuna watu watasaidika, naibu wa rais, na hii maneno ya one vote one shilling, ni wale watu wa Nairobi. Hawa watu wenye wako hii Nairobi, hawa ndio watasaidika sana na hii maneno ya one man one vote one shilling, kwa sababu nyinyi watoto wenu wako hapa Nairobi. Kweli ama si kweli? Unahitaji hospitali wapi? Unahitaji shule wapi? Unahitaji barabara wapi? Unahitaji maneno yako yote, unahitaji wapi? Kwa hivyo mimi nasema na nawaomba, hii maneno ya one man one vote one sharing, lazima tusukume, ndio sisi kama watu wengine wanasaidika, sisi ndio tutakuwa number one kwa wale watu wana benefit. Mimi naibu wa rais nimeshukuru na asanteni sana na nawapenda. Tumekubaliana. Hao kamati yenu watakuja na MCA na mbunge tujadiliane. Lakini nataka kumhakikishia tutasimama na nyinyi. Mwathani witu amurathime.